Mungu awabariki. Na wale ambao leo washinda, Mungu pia wasaidie. Na wale ambao wanatarajia kuingia pia, Mungu pia wasaidie. Amen. Wavulana pia ambao wako kwa Mungu pia awabariki. Amen. Kuishi na mwanamke ndani nini? Hekima. Hekima. Paulo akasema yale ambao yatafanya ndoa yenu iwe ndoa ya amani. Yatakayofanya ndoa yenu iwe ndoa ya baraka. Mwambie jirani yako atuje ikiwa kuishi jianamu tukiwa duniani. Kuna watu ambao wanaishi jianamu katika ndoa zao. Ndio. Kuna watu ambao wanaishi mateso. Wako ambao wanaishi kwa sababu tu ya watoto. Ndio. Wako ambao wanaishi kwa sababu tu aka bado ni kadogo. Ila mpango wa Mungu haikuwa wanandoa waishi katika uzuni. Kweli. Mpango wa Mungu haikuwa ndoa watu waishi katika mateso. Ndio. Haya yote tunayoona leo, yote tunayoona leo ni matokeo ya kumwacha Mungu wa kweli. Kweli. Katika ndoa, katika mahusiano, akitokea mmoja wa wanandoa akimwacha Mungu, basi matatizo itaanzia. Lakini kama wanandoa wote wawili watakuwa wacha Mungu kila ipapo leo, utaona amani na furaha. Amen. Migongano inapojitokeza watakaa chini na kuisuluhisha. Kwa sababu gani? Hakuna kwa kwenda. Mungu atusaidie sana. Amina. Naanza kuzungumzia kuhusiana na tabia tano. Tabia